na heo kiodoki odoge dere PS ndamwirire ari kya Nairobi na Nairobi neguthira by December Migunda yothe ya Nairobi na atuika digital by December the kanikuo gukoro gwa keri gutuo digital niguo ona woka na ni urenda gwika search Migunda waku urithiaga theini wa cyber cafe irai hakuhi nawe ukahura namba cia Migunda waku no ka print search yaku no ka indo ka wina search yaku ogwo maudu maya mothe maraka mararirwo line guko na uga na maya urathumburwo ni broker guko tugikinya next year ne ukome maudu mathiru tondu maudu ma mothe me ukome computer ini na juge iyo noyo uduria ungiteithia especially office cia Migunda tondu andu ni mathumbukaga muno makiria ni urenda kwendia Migunda waku ndungihota kwendia ni urenda kwoya karuni fegi ndungihota tondu fairo ni ciorire kusema kweli mambo ya mashamba ni a very motive subject na sio hapa tu Thika ni kila pale popote tupo shida ile tuko nayo kumba ni kwamba watu wanataka kutumia shortcuts ile tumeambiwa hapa wakati unataka kununua shamba kwa heshima naomba kila mtu yote kuna kitu inaitwa due diligence enda kwa hiyo shamba kwanza onyeshwa ongea na jirani muulize hii shamba ni ya huyu mtu kama ni ya huyo mwenye anakuuzia kuna shida baina ya familia ukidhibitisha yote pitia kwa chief ama kwa ofisi yote ya serikali kwamba kuhakikisha kwamba kama kuna kesi yote imekuja kwa hiyo ofisi kuhuzi hiyo shamba baada hiyo ndio sasa utaweza kukuja hapa kwa kufanya ile mikakati nyingine inahitajika kama kuenda kwa land board nayo pia itachukua nafasi yake kuhakikisha kwamba ile mashamba yote yanapitishwa pale ni mashamba ambao haina ubishi wowote. Mheshimiwa amesema mzuri kwamba kuna kutakuwa na land clinic ya kwanza ilianza na Ivasha ikakuja upande wa Roiro na tungetaka sasa ikikuja upande huu tutaweza kujadiliana hii maneno yote ile kuanzia historical injustices ile ambayo iko katikati wale wameiba mashamba ya serikali yote itaweza kuwa addressed na tukiwa na matumaini kwamba baada hiyo clinic kuisha kwa vile huwa kawaida unachukua mwezi mmoja mambo hiyo yote inakuwa addressed na tunarudisha mashamba pale inafaa kuwa na pia tunaweza kusomesha wananchi watukufu jinsi ya kupata cheti ambao sio ni ile halali ni ndagurite ke ya guku githi Thika Makongeni mwaka wa 2013 na nie haria ndagurite ona ndi ndahota gwaka tondu hindi ndoka gwaka kuri aria moka kurugamia mjengo na matiukaga na kutonda mokaga mari mwana uguo makururanitie makaiga ni hau na makagiria mafundi mathie na mbere na wira na undu ucio ni ukoretwo wina gigia kingi muno tonda fuatirira kuma kuria ndagurire ndagurite kuma gwa Kirima Bongo Land Developers dafu aterera majiraga thie na mbere na gwaka ngakirigwo ngugiaka atia na kwina mundu uraiga ni hake twageria gufuaterera tondu ni ndarifotire Makongo forithi na tugithie ginya kwa DCIO aria maigaga ni hao marehe maratathi mao no e wanyenderia kirehe make tukimenye Migunda ni wao we brought it with Kirima Bongo housing developers 2013 na mahinda macio ndacokire giuka gwaka 2018 no mwaka wa 2018 ni kuri andu ange mokire makiuga ti gwa Kirima Bongo housing development makiuga ni kwao na kumagia higuo gukiambiria kugia na ngucanio ona amwe aitu mageria gwaka magatharirio na ni undu ucio ni tukoretwo na thina ucio kwa ihinda no izwi kiria tungiuria tui aikari no twende thirikari tuteithie tuone taito citu.